Continue. Olele. Olele. Toka nje kumbafu wewe. Sijui wewe ulikuja. Wewe ande bwana wewe. Unahitaji mtu. Mimi bwana wangu alikuwa amekufa hata nimepumzika. Sasa saa hii ndio umeniletea stress nyingine mara 1205. Sasa mke wangu, wewe umekuwa tu mtu mzuri. Yaani hii shetani maamuka tu saa hii. Unaweza kuwaza ule bwana wangu. Yaani mna wewe bwana wangu akikufa ulisema tu vizuri utaningoja vizuri ukasimama kwa umati wa watu. Wewe ni mbona angera mana ola ni ndio? Continue. Kuna sina huko leni. Kuna sina wewe unitunze vizuri. Ah, nilisema nakutunza. Lakini sasa hizi sukari imekosa kutu siku mbili na tunakosana. Yo lolaha uko na uko bado na rai uko nje. Mzaza kamili umonya anafaa kukerama hawezi kufaa hivi vyenye una. Na hali kuruda nyangi na sio kwenye mdala mnoda. Si kwenye mdala mnoda. Kada vanu nipa nabona mbu wako, sisi inda nuku juu yangi ni darira senda watasema. Na kwa saa hii kwa tarifa yako. Mba nuku mbazita. Tutulia tu nda tutulimeza ya mambo. Mbezi yeda. Amuka. Nimesema chukua vitu zako uende, shika vitu zako. Shika vitu zako uende, mimi sikutaki. Kwa iboma uwa umeleta stress mi. Toka. Wow. Mi stress ya pa watu kunupia stress. Enda utuze uko wa familia ya. Sasa hii. Wewe unataka kunipa hapo kimwe ni sasa alafu ndio usikie vizuri. Eh? Kisa mata sasa ndio na usikata sister wa entertain hapo. Sasa nipigie huyu nani? Hello? No, no. Eh, my dear kuja, nimemfukuza yuko. Eh, kuja. Sasa hii tu nimekwambia kuja. Eh, niko tu hapa peke yangu. Eh, sawa. A few moments later. Kanene nyoni huyu mwanamke ananitia nini? Odiodi hapo kwa Izeli. Ah, Izeli mbaya. It is what it is. It is what it is. Kupotea nayo. Ah, si sasa imepotea nini? Kaa hapa na ukopo wewe utanipea stress kama huyo mwingine. Ngani hiyo? Na hey, ngani sasa hii? Olele. Na pia maisha kanga taking stress. Wewe sana vile mbona utakuwa na hiyo tabia ya huyu? Uyaona utaenda. Mimi sinangi hiyo tabia. Mimi nimekubebea hapa kwa sababu dogo hivi. Aidha ndio kujama. Kwa kumbe ni bibi umenilia back. Anjali mimi nakupenda. Eh, sio wewe mkali. Oh my god. Angalia hiyo surprise yenye mimi nimekubebea. Hii. Kata ya mtatanga na ngura unasiru. Eh, anakununulia ngi zile simu za ndogo ndogo zile. Baba neo nyari. Utashia hizi. Fahimu saa tangi vayiwanja ma. Na kuongeza hiyo. Baba, lakini usikuji ukachange. Kwangu kuna rules. Venye umekuja hapa unafukwe chini yao. Mimi mbona sindu wakoda. Na kwa hii nyumba mimi sifanyingi kazi. Mkua saiza hungera. Ulia. Mkua saiza hungera mani ya hulanga mirumo mnyumba. Sasa ule ni kama likuwa weshinwa na kazi. Isi kasi yangu hala aduanya. Kufikiri sasa. Yes. Sawa. Na ukijaribu kuchange tena mwingine anaingia. Aizeni kuja mwenda kuja mwenda kachange kweli aizeni. Eh, bebe, si utaona si chai.